kuengezeka. 98. Ebu tusikie. Uniform Tango Mike 198052 00 over. Ya Famari nimepata moja ile tuna ilitupotelea last time. Ebu kujeni mweze kusoma tuone kama ni ile tulipotelea, over. Mabibi na mabwana, tayari ndege aina ya Aviet Husky imeshaweza kumuona mnyama huyu na tayari wameshajulishana kikundi ama kikosi kinachojulikana kama monitoring team, ambapo kwa sasa kwa umbali tunawaona wakija kwa upesi kabisa, ndege ikiwa angani ikiwahakikishia kwamba mnyama huyu hawezi kutoroka. Mkono wangu wa kulia kunao majangili wawili. Tayari tunaona mnyama yule ametoa kinyesi, anazidi kutoa kinyesi mnyama yule. Na mara nyingi huwa anahakikisha eneo lile ameliweka alama ambapo hataweza kusahau mahali pale. Majangili nao upande wangu wa kulia wanakuja wakifuata nyayo yule, nyayo ile ya mnyama yule, tayari wakiashiria kwamba wameona. Na upande ule mwingine wa kushoto, askari wale tayari washaona mnyama yule ambaye kwa jina anajulikana kama Galana. Tayari washamuona, amechukua nakili zake, afya yake, ni nani, anafanya nini, ili iweze kusaidia katika makavazi ya mnyama huyu, ambapo atakuwa anafuatiliwa kwa karibu. Tayari washamaliza vijana wale na wanaelekea katika hali yao ya kushika doria, shughuli yao ya kila siku. Tayari majangili washaona na wametoroka. Asante sana mwenzangu Warden 2 Edward Mburu. Naweza endelea. Kweli baada ya jamgini na askari wetu, askari mmoja ameweza kuumia, amepata jeraha. Kamanda anatuma askari wawili waweze kumpa huduma haraka sana iwezekanavyo na kumtoa kwenye eneo la vita. Tunaona wakifanya huduma ya kwanza kwa haraka sana, inaitwa tactical care under fire. Wanamtoa kwa haraka, tuwapigie makofi ya askari. Moto unapamba kati ya majangili na askari wa kulinda wanyama pori. Wanakabiliana. Askari tunaona wakiondoka pale kwenda kumhudumia mwenzao kwa tactical movement. Wanaondoka kwa ustadi kweli kweli, wakielekea mahala ambapo mwenzao wanapewa huduma ya kwanza. Majangili hawa pia ni watu ambao wanatumia silaha. Kwa hivyo haya ni masaibu ambayo askari wa kulinda na kuhifadhi wanyama pori wanaweza kukabiliana nao. Naona tayari mmoja wao ameweza kupata jeraha la risasi. Kikundi hicho kiongozwa naye kamanda Bana anawapeleka mahali ambapo ni sawia kidogo, waweze kupata ama kumpa yule askari huduma ya kwanza. Ukipenda inaitwa care under fire. Wamempeleka mahali ambapo ni salama kidogo. Majambazi nao wamesema kwamba tumeshinda. Basi kwa hivyo wanasema wale askari tumewaweza. Wao bado tunasikia naye anaitisha usaidizi. Uniform Tango Mike 98 50145. Yeah, let me say no.
Tunasikia kwamba yule komanda ameita kituo chake kule headquarters, anasema kwamba anahitaji usaidizi na amepiga ripoti ya kwamba mmoja wa askari ameweza kuumizwa. Kwa hivyo anasema angehitaji more air support. Yeah, yani Zulu Bravo mkeke. This is Kilo Whiskey, Whiskey loud and clear, send over. Anaitisha usaidizi, tusikize. Yeah, wamepata contact pande gani over? Ya, wanapatiana eneo ambalo wameweza kupatana na majangili. Ya, yeah, uniform tango Mike? 985-0145. Anaweza kupatiana coordinates mahali. There in the next 2 minutes, over. Anaitisha usaidizi wa ndege aina ya helikopta, anasema anataka kuokoa uhai wa yule askari ambaye ameweza kujeruhiwa na wale majangili. Vile vile anaitisha response team wataweza kufika hapa kwa muda mfupi sana iwezekanavyo ndiweze kuokoa uhai wa yule askari. Ukiangalia mbele yetu mgeni wa heshima ni kwamba kuna aina ya ndege ya helikopta Bell 206 almarufu Long Ranger ikiendeshwa naye Meja mstaafu Anthony Ngugi akisaidiwa na Kapteni Dennis Amolo. Wanakuja kutua pale kwa ustadi mara moja waweze kupeleka yule askari aliyeweza kujeruhiwa hospitali. Wanatua kwa maridadi, tuwape makofi wananchi. Pale ndani tunaona kikosi cha QRT, Quick Response Team, kinashuka haraka sana na kuchukua doria 360 degrees kwamba mgonjwa wako salama akiingizwa pale. Ni askari ambao wameweza kupata mafundisho ya hali ya juu, wamekuja kusaidia wenzao. Mgonjwa naye anapelekwa kwa mbinu ya tumankari kwenye ndege hile ndiweze kupelekwa kwenye zahanati kwa haraka sana. Ni dhahiri shahiri kwamba rubani wetu wamepata mafunzo ambayo inawezesha kufanya operesheni kwa muda mfupi sana. Na ndege hiyo tena ilekea hewani. Tuwape makofi jameni. Askari kaweza kuokolewa. Kumbuka mada ya leo ni kwamba kuoneshana namna ndege zetu zinavyotumika kuweza kusaidia kuhakikisha mbuga zetu za wanyama ziko salama salmin. Wanaondoka, kwa hivyo askari hajapoteza maisha. Quick response za kuwadia. Wale majangili nao ndege imekuja imechukua askari wameenda, basi bado wanaendelea na pilka pilka zao, wanafuata nyayo za ule mnyama. Kumbuka ule faru mweusi ana dhamana kubwa sana. Kwa hivyo hao majangili wanasema askari tulimpiga akaanguka na akapeleka hospitali na ndege, kwa hivyo sisi tuko huru, tujitangazie uhuru ndani ya mbuga hii. Ole wao, manake komanda amesema no retreat no surrender. Ameitisha kile kikosi kikali cha QRT, Quick Response Team, na wameweza kukuja wafuate zile nyao za wale majangili, manake unajua bado wako ndani ya mbuga. Wanawafuata, wanafanya tactical tracking, yani wanafuata nyayo. Kamanda ambaye ni Balan anawaelekeza wale vijana, anawaambia amewaona kwa umbali, anawaambia basi hebu chukua goti tusikize. Wameingia kwa ule muundo unaitwa arrowhead. Muundo huu husaidia sana kwamba kila askari anaweza kuangalia mgongo wa mwenzake. Ni kwamba usalama umelindwa pande zote, kushoto, kulia na mbele. Kamanda basi anawapanga panga, anawaambia njooni upande huu. Amewapanga kwa formation ambayo tuwapenda kuita online formation. Basi unasema advance. Muundo huu ukiona ni unawezesha kwamba basi wamekabiliana tena. Majambazi na askari wa kulinda wanyama pori. Wanapigana vita kali. Jambazi kaangusha. Wape makofi jameni. Majangili nao ndio hao. Askari wanaondoka kwa mtindo wa fire and movement. Ile inaitwa tactical bounding. Mmoja chini mwingine ukitembea. Hii inawezekana kwa mafunzo maalum ambao askari hawa kulinda wanyama pori wameweza kuyapokea.
Wote wanaondoka kwa umaridadi wakifika kwa ile kambi. Moto mkubwa. Hawataki